Mangrove are unique trees that grow at the interface between the land and the ocean, and they are mostly found in the estuaries and the creeks. They have to adapt with the influence of salinity and the changes of the tides and the waves. There are two types of soil. You'll have the sandy soils and the anaerobic muddy soil, and you'll have certain kind of species that are growing towards that zonation. Reproduction is also very adaptive. The mangroves have fruits and seeds, but most of them they have propagules, and these propagules are already babies, so they grow attached to their mother's tree. They are pencil-like, so when they fall down, they can grow immediately. We call it oviviparous reproduction. They have different kinds of roots. These roots give mangroves support against strong waves. There are also roots that are breathing roots. You could see some roots coming out, and that helps them with breathing because the places that they grow, it is full of mud. It's an anaerobic place. So they store a lot of carbon. So you can imagine how it helps combat climate change. Mangrove ecosystem is a home for many biodiversity, including the birds and the insects and bees. And it's also very important to marine biodiversity. They are home for many marine wildlife, and they are also foraging area, breeding area, and nursery area. So in Kenya, we have 9 species of mangrove, and in Lamu, we have all of them. Lamu is hosting 70% of the national mangrove. Mangrove forest, or mangrove ecosystem in other words, play an important role towards our society. The local, the Swahili community really benefit from mangrove. The Lamu people get the catches from the mangrove forest. And at the same time, the bait, when we go for fishing, we normally get the bait through the mangrove forest. Koko ni muhimu kwa watu wa Lamu kwa sababu watu wanatumia mikoko kwa ujenzi wa mashua na boti za mbao. Zinapeleka wageni kuona birdwatch, snorkeling, fanya sailing. Inatumika kwa dawa za kienyeji. Mkandaa na mlilana inatumika kama borithi na kufanya mapaa. Watu wanakata mikoko kwa wingi kwa sababu ya construction ya majumba. Changamoto nyingine ni climate change ambayo inaathiri mazingira paka ecosystem ya samaki. Changamoto nyingine ni uchafuzi wa mazingira ya bahari ambayo inasababishwa na uchafu wa vijiji na plastiki nyingi ambazo zinateremshwa kwa bahari. Lamu Marine Conservation Trust imeanza mwaka wa 1992. Lamu Court have several projects, one of them being mangrove restoration and management. Lamu Court started with the mangrove restoration in the year 2014. The first introduction was a bit difficult because changing the community is a process. We had to do a lot of sensitization, and we started educating the community about why we should conserve the mangrove, why we should not cut them down, why we should not do the logging, because mangrove plays a very big role as far as the ecosystem is concerned. And now Lamu Court, apart from restoring, we manage them and we also monitor so that they can grow smoothly. We are talking of the sustainability. One of the areas is Kipungani. Is led by the women groups because most of the coastal region women are very keen on the mangrove restoration. Tulipoanza group yetu tuka discuss tukasema tutafanya nini ili tuinue uchumi wetu. Hata tuanze kupanda na mikoko tutasikia iko na faida kubwa sana. Kama moto yake kubwa ni kuhusu kukatwa ovyo ovyo.
Sasa kama kikundi ndo tukaamua, vile watu wanakata ovyo ovyo, tujitolee kwenda kupanda mengine, sehemu ambayo imeharibiwa. Mikoko ikikatwa katwa samaki wapotea. Mabwana zetu ni wavuvi, waenda kuvua, wahitaji nini? Samaki kwenda kuuza. Tulianza hii nasari ya mikoko, sahii na takriban miaka mitano. Kila season niko na mbegu zake. Na kila species ina different type of soil. Sasa kuanza kwake hii weka nasari, tuangia makokoni, tuachota ile matope, tukatia kwa zile bag zake, shaweka zile seedling. Tuapanga kwa nasari, kila wiki tuanusha mara mbili maji fresh na hizo siku nyingine maji ya chumvi. Tuaweza kuanza kwa saa hii kuweka nasari, lakini katika upandaji wapaka siku za mivua. Community engagement has played a very wonderful role in giving back what mangroves are giving us. So this has been successful with the communities. They have reaped so much benefits from it because some communities are able to get money from doing the nurseries and reforestation. Tupata faida pia sahihi, yani tuweka zile kiba zetu, siku baada ya miezi sita, miezi saba, kila moja kwa zile shia zake. Kuna njia nyingi mbadala za kukuza mapato kwa watu wa jamii ya Lamu. Sahihi kuna mipangilio ya carbon credit. Benefit nyingine ya mikoko, kuna boardwalk na ecologies. Pia kuna crab fattening ama mariculture. Pia kuweka nyuki. Hiyo kazi ya nyuki sahihi tuko na miaka mitatu. Kuna faida ya asali ni dawa. Sahihi tukivuna asali yetu iko safi kabisa kuliko ile ilikuwa tukienda kununua mwanzo. We do lots of restoration with the school children, the environmental club. Tuko katika grade ya tano, tuko katika environmental club. Koko ni nyumba za samaki, mikoko anakusaidia asali. Ina attract mvua na pele wakati mawimbi yakikuja kwa wingi, pia inazuia. Pana mikoko, unachukua ile mbegu yake, unaondoa ile kitu ya juu, then unachukua mfuko, unajaza udongo, and then uchukua ile seed yake, udunge pale kama 2 centimeters. It's quite fantastic to see the community really living in harmony with the mangrove forest. Wamejifunza mengi na pia in future wataweza kuwa good environmentalists. Conserving environment! Wow!